hata kama ingekuwa wewe ukiwekewa Mbosso Kani na ukiwekewa Mario, wewe utaondoka na nani? Msikilize Baisa huyu hapa amemchagua Mario mbele ya Mbosso Kani. Hebu msikilize Baisa na ameweka sababu zake za msingi. Mimi nikisema nichague mmoja, mimi bwana nitamchagua Mario. Ndio, kwa nini? Nitamchagua Mario kwa sababu unajua Mbosso na Mario, Mbosso ni mkubwa kimuziki. Unajua watu kama hawajui kufuatilia hiyo. Mbosso alikuwa anaitwa Malomboso ujue. Kashakuaga kule ya baridi kitambo. Umeelewa? Na akafanya mambo makubwa. Lakini kumweka Mario kushindana na Mbosso, tayari Mario kaonekana naye ni mkubwa. Umeelewa? Kwa hiyo kimuziki Mbosso ni kaka wa Mario. Kwa hiyo namchagua Mario kwa sababu mmepeleka mtoto na kaka wakapigana, afu ananiambia nitamshangilia nani? Namshangilia dogo kwa kuwa na uwezo wa kupigana na kaka. Hiyo ni ujasiri mkubwa sana. Sisi tunashukuru. Sasa baada ya Baisa kusema kwamba Mario anamuona ni bora, kwanza kabisa Mbosso Kani alitangulia muda mrefu, yani kwamba ni brother, lakini akaja kufafanua kwa kifupi tu kwamba anamchagua Mario kwa sababu ni kama vile mtoto akipigana na kaka yake, yani mdogo mtu akipigana na kaka mtu. Kwa hiyo yeye atamshangilia mdogo mtu kwa sababu kama mdogo mtu anaweza kupigana na kaka mtu, kwa hiyo anachokifanya mdogo mtu anajua anachokifanya, kwa hiyo atamshangilia mdogo mtu. Kwa hiyo Mario alimweka kama mdogo, lakini kiuhalisia amebalance tu kwamba ameshindwa kumkataa Mbosso Kani, lakini yeye amemchagua hivyo. Na sio tu yeye kwamba Baisa amemchagua kwamba Mario ni bora mbele ya Mbosso Kani. Pia Diamond Platnumz aliwahi kuzungumza na kusema kwamba kipindi ambacho Mario aliwahi kwenda kumuomba Diamond Platnumz amsajili WCB. Msikilize Diamond huyu hapa aliwahi kumwambia nini Mario. Bia tamu. Mario alikuja nyumbani. Alipokuja akizungumza alitaka nimsaini. Kwamba nimsaini. Sikiza nilichomwambia. Nikamwambia Mario, mimi nikikutazama nao unafanya vizuri, una nafasi nzuri. Na hisi kama kukusaini sio kukutendea haki, kwa sababu wewe tayari unafanya vizuri. Kwa hiyo nikikusaini, unajua automatically tu kuna watu wengine mtu atataka kuleta chuki yake kwa sababu nafanya kazi na Diamond asikupigie nyimbo. Kuna radio mimi asipigi nyimbo zangu, watakuwa kupigi. Kuna show mimi siwezi kufika, watakukataza kufika. Yaani nikiangalia naona kwa unapoelekea una advantage nyingi nzuri kuliko kwa ulipo mimi hapa nikusaini. Nilimwambia nizungumza vile, nikwambia katafakari kwa sababu inawezekana kali na madhara. Kuna vitu unaweza kuvifanya pengine show tena bei itapanda kwa sababu wasanii Wasafi show milioni 30 milioni 40. Wasanii Wasafi. Diamond alivyomwambia hivyo kwamba Diamond aliona kwamba Mario moja kati ya wasanii bora na Mario moja kati ya wasanii wazuri ni Mario, na ndio maana akawahi kusema hivyo. Lakini Mario, kitu ambacho watu wengi wanabidi wakijue, ukichukua ngoma za Mario 5 kali na za Mbosso Kani 5 kali, Mbosso Kani kiuhalisia atoboi. Hapo ndio shabiki. Mario ni noma. Ama piano Mario alianza. Lakini sasa hivi muziki fulani ambayo inakuja sasa hivi singeli, aina fulani hivi ya muziki Mario pia ameuanzisha yeye. Kwa hiyo Mario moja kati ya wasanii ambao ni wana kitu kikubwa sana, lakini wamekosa tu management ambayo inamfanya afike international. Kwa hiyo Baisa alivyokusema vile, watu wengi wameweza kuona kama Baisa naye wasanii wa zamani amnazo, lakini kiuhalisia Mbosso Kani bado mchache sana kwa Mbosso Kani. Lakini pia Mario na Mbosso kuna kipindi waliwahi kuwa na beef. Ni mtu ambaye yani heshima yangu ipogo tu yani. Mimi ninakuheshimu tu kama nakuheshimu. Na nikiona kama kuna mechi, kwa sababu katika mimi ninavyoona wewe unaweza kama msaidizi chochote. Unaelewa vizuri, na mimi nikasaidizi chochote. Hata nikikaa pembeni hakuna hasara yoyote inayotokea. Kwa kama kuna vitu vipo na nini, sasa mimi nikasema au kama labda kwa sababu ni ndugu yangu naongea naye nini, kwa sababu mimi nitakwambia ukweli, kwa sababu kama matatizo yanatokea naongea naye, bwana nakwaje mwanangu, mbona kama kuna kitu fulani najisikia kina hiki na hiki kuhusu hivi na hivi ofisini pale vipi, bwana hapo inabidi mfuate sio jamaa hivi, unaelewa vizuri. Naongea naye vitu ambavyo viko deep kabisa. Mimi kama ningekuwa na shida naye nisingeweza kuongea naye hivyo au kumuuliza au unaelewa vizuri. Kwa hiyo hiyo kitu imetokea, basi mimi nikaona tu bana, basi family line ngoja niendelee na muziki wangu. Umeona, lakini mimi nilitamani kufanya ngoma. Si ana management, lakini ni mtu ambaye, kwa hiyo conference tena, ngoja nikwambie kitu. Mimi nimetangaza wiki nzima, si ndio? Natoa deluxe ya mangapi? 4. Leo yeye kaachia ngoma, kwa hiyo kanipandishia. Inawezekana kumbe ndio ikawa hivyo. Si hatuna habari. Kwa hayo maneno ni maneno ambayo alikuwa anaongelea kwenye mashabiki, anaongelea kwenye media, wewe unaongelea wapi? Maneno yanakuepoga. Yaani wewe ukiongea kitu, wewe una rafiki yako unamwamini.
rafiki yako ana rafiki anamwamini kwa natembea, lakini alafu sisi tunachezaga mpira pamoja. wewe unaamini nini hapo Tambwe one time? Unajua hapo tukiangalia kiufundi, wewe ulisema hivi video na ngoma unapokuwa unaachia lazima useti tarehe kabisa bana, tarehe 16 fulani ndio nitaachia. Sasa yeye pengine itakuwa amefanya hivi kabisa akiwa anazamilia hapa, ndio itakuwa 2 days before, 1 day before, au unaelewa? Mimi nilisema naachia ngoma Alhamisi, alafu nikakaucha ngine na mambo mengine. Yeye akaja akatoa ngoma Jumatano, mimi nikatoa ile Alhamisi yangu kama kawaida. Ushaelewa vizuri? Okay. Ndio zikaja hizo kama zimempandishia tu na nini, ndio kaa hivi. Na hii ambayo ya jana unasema ya leo ambayo unasemea, mimi nimepanga natoa ngoma kesho. Kwenye mic Mario, nimepanga natoa ngoma kesho, si ndio? Okay. Ndugu yangu ametoa ngoma leo, yake amenipandishia mimi, au inakuwa hayo hapo inabidi tu. Sio rahisi kwa sababu lazima usubmit na nini vizuri. Ni process. Tunachezaga mpira wote nini. Wale rafiki zake siku na Faridi, mimi najiona naye muda mrefu. Lakini baadaye naona kama Faridi akiwa anakuja hivi naona kama wewe Mario anakukataa. Na yani kuna kitu fulani naona kama hapa una shida. Nyewe wawili mshawahi kukaa mkazungumza kwamba yani kwa nini inaonekana kwamba tukitoa kazi zetu zinagongana na tunaonekana kama tunapandishana? Mlishawahi kukaa kwa sababu msao mnazungumza? Mimi sijawahi kuwa na hizo fikra kusema kweli. Kwa sababu naamini kuna vitu vingi nilivyokuambia, ngoma kutoa na submit na nini na nini. Unajua tu ni ratiba ambazo zinagongana. Mwisho siku ngoma yangu na dakika 3 au na dakika 3 au 4. Mtu anasikiza huko rafiki yangu kikubwa wewe. Kupokezana. Unajua mimi kitu ambacho naamini ni kwamba mtu wote anatoa ngoma muda wote. Kwa hiyo mimi ninachokifanya nikiwa studio na komaa nipate kitu kizuri. Nashukuru sana na waliwahi kuwa na beef lakini baadaye wakaja kusawazisha, lakini kiuhalisia Mbosso Kani anakalishwa na Mario. Je, wewe niambie kati ya Mbosso Kani na Mario wewe unaondoka na nani? Mimi naondoka na Mario. Wewe unaondoka na nani?